Bosi, ona mimi nitaweka mjomba hapo. Ona semaje? Kuna kadi imeletwa. Kadi? Wewe vipi? Yaani mtu analeta kadi anakuachia wewe? Sio, wewe. Nisikilize, mtu yote akileta kadi, mwambie sichukui kadi mkononi. Sichukui kadi za mkononi. Umeelewa? Siku hizi watu tunatumia M-card, electronic card. Sio kwa yeye ndio analetea kadi. Yeye mtu anachukua kadi anaifunga funga hivi analetea. Yeye ndio analetea kadi. Hii kadi ya harusi mimi. Mwambie sichukui kadi. Mwambie natumia M-card. Mwambie ukitaka kumwalika nani? Mwambie M-card. Sio kutumia mimi wote kunipa kadi hivi. M-card security zimekuwa saved vizuri. Kwa wani baibu tatataka hii, mwambia tumi M kadi. Na hakuna kupokea kadi kwangu. Unapokea kadi, uwe kabe nani unapokea kadi? Ingia ndani. Ingia ndani. Yoyote mwenye anataka kunialika mimi, usinilete hizi tatataka hii. Unatia kadi kwenye maboksi mabasa hivi, staki. Badilika, teknolojia inabadilika. Tumia M kadi. Kaa tulia, design kadi yako vizuri. Uzuri wa M kadi. Kadi inanifikia kwa wakati, lakini pia security inakuwa kubwa, kuna QR code. Maanake nikifika pale kwenye shughuli yako, natumia tu na scan, naingia ndani. Mambo ya kwanza kunibebea makaratasi hivi, nikae nitembee kwenye gari, mauchafu. Nani anafanya siku hizi? M-card ndo habari ya mjini.